yako maneno yanayosema kwamba wakati mwingine bwana rais mkali, mnataka awe mkali awe legelege? Semeni kwa sauti. Wakati mwingine wanasema rais anakosoa awamu zilizopita. Awamu zilizopita ni za CCM. Awamu hii ni ya CCM. Kama kuna kasoro, kama kuna mambo hayakwenda vizuri, awamu hii ya CCM kusahihisha na kukosoa kama kuna jambo liliharibika huko nyuma, si dhambi. Kweli si kweli? Aliyeharibu mwana CCM, anayekosoa mwana CCM, anayesahihisha mwana CCM. Liko tatizo? Tuache kulalamika, tuchape kazi. Na ninyi mnachotaka mambo yaende vizuri, kweli si kweli? Mnataka maji yapatikane, kweli si kweli? Barabara zijengwe, kweli si kweli? Hospitali zijengwe na ziwe na dawa na madaktari na walimu wafanye kazi kwa nidhamu, kweli si kweli? Mambo yaliyochelewa muda mrefu hayafanyiwi maamuzi, mnataka yafanyiwe maamuzi haraka, kweli si kweli? Ndicho anachofanya Rais John Pombe Magufuli, kweli si kweli? Huku Tanga, ndugu rais, yako mashamba mengi wamekaa nayo watu. Hawayatumii, hawafanyi kazi inayotakiwa. Wananchi wakienda kulima chakula wanafukuzwa. Kulima hawaruhusiwi. Na kwa sababu mashamba yamekuwa mapori, wakitaka ajira ya kazi hamna. Wakitaka kutengeneza maisha yao hamna. Rais akija akisema ninachukua shamba hilo, wanasema unaona rais anavunja utaratibu. Utaratibu gani ambao mwananchi halimi, kazi hapati?